Mimi naweza sema Mckenzie kwangu kama ringtone sioni akiwa na makosa. Religion ni brainwashing. Naona Pastor Mckenzie haezi enda mbinguni. Na sitaki kuongelelea sana, lakini naona wale watu wote ambao wote wamefariki wako mbinguni. Mpaka waone Mungu. Chairman ukoaje? Chairman ako sawa. Na tunashukuru Mungu. Chairman ako poa. Chairman ako sawa na chairman akiwa sawa, gospel industry iko sawa. Yes. Kuna hiccups kwa gospel industry? Hakuna kabisa kwa sababu chairman ako sawa. Yes. Sawa. Hapo baadaye tutakuwa tukiongelea hiyo story ya Pastor Mckenzie kidogo because mambo ni mingi, watu wamefariki, mili zimekuwa exhumed, watu wanaomboleza, vitu tu mingi sana. Ningependa tuongee kuhusu your gospel music kidogo chairman. Kutoka wachie ile ngoma ya Ombi Langu haujarudi tena, it's been 6 months. Mafans wanauliza chairman kunaenda aje? Because wewe ni chairman, wewe ni mtu ambaye tuna expect unatoa kila mwezi. Hapana, najua gospel mangoma tumetoa. Guardian Angel ametoa ngoma, hiyo ni kama yangu. Wasanii wakitoa nani Mojishoti Baba akitoa, hiyo ni mimi nimetoa. Wasanii wakitoa tu, hiyo ni kama mimi ni chairman bwana. Ngoma ni zetu, Mungu wetu ni mmoja. So usianze kufocus sana ringtone hajatoa. Tujiulize gospel imetoa mangoma, na gospel tuko pamoja, tukiwa kimoja tunatoa mangoma sana, but very soon mimi kama chairman unajua vitu zangu zinachukua muda kwa sababu ni chairman. Vitu zangu lazima zikuwe quality, vitu zangu zinataka zenye wasanii wa secular wakiona wanashtuka. Sitakangi nitoe vitu ambazo wakiona wanacheka, nataka wakiona wanashtuka. So kuna kitu moja noma sana inakuja, budget ya hiyo video itakuwa not less than 3 million. Project video peke yake. Si unajua chairman, napiga kazi, yani napiga kazi shetani anashtuka. So inakam na hiyo itakuwa ni noma. Itakuwa ni noma. Nataka kuonya wasanii wa secular kama wako na ngoma zao wasijaribu kutoa nikitoa, kwa sababu career zao zitaisha. Sio wapi tunaanzia wapi? Chairman unajua bado nimeachia. Si project kali, so na wasanii wa secular wote na waonya na wale wote ambao walitoroka gospel wakawa wakijua sasa yani kazi yetu ni kuharibia kazi. Sasa ndio tumekuja kazi kuharibu kazi ya watu wasanii wa dunia. Hiyo project tunaachia ni collabo, ni solo project? Biblia inasema mahali wako wawili ama watatu pamoja Yesu wako katikati. Pia mimi yangu ni collabo tu, tukiimba wawili ndio Yesu anakuwa katikati, ndiye anaunganisha hiyo muziki. Unajua wewe ni mtu ambaye unapenda kuimba na Watanzania sana. Ile itakuwa ni Tanzania bado ama ni tofauti, ni surprise? Ni surprise. Sitaki ni inaitwangaje kwa kizungu ni empty. Okay, ni empty ama ni hiyo ni empty. Empty ni kitu hakuna. Okay, sitaki ni empty. Chairman, umefikisha wapi klasi za kizungu ulituambia unasoma? Watu focus na mambo. Mimi najua saa hii nafurahi sana naweza ongea in tongues. Nyinyi hata hamjui kuongea in tongues. So focus sana. Lugha za dunia tutaziacha. Unaona kama hii story ya Mckenzie imetufundisha kitu moja. Mambo ya dunia tutaacha. Watu wameuza mali, wameuza mashamba, manyumba, wamepeleka pesa na wameenda wamefast mpaka wakaenda kumuona Mungu. So tufocus na mambo ya mbinguni. Okay, tukiendelea, kuna post moja uliweka pale Instagram juzi ukisema you are not married and you is not married in Kenya, you will cross the border. Are we expecting chairman analeta msupa, na kama analeta ni wa kutoka country gani, because ushasema you gonna cross the border? Niko na girlfriend karibu nchi zote za Afrika. Niko na girlfriend Senegal, niko na girlfriend Cameroon, niko na girlfriend Mali, Morocco, Tunisia, zote Nigeria, Ghana. Yani niko na girlfriend kila country. Na kuna countries zingine zimebarikiwa niko na girlfriend kama 5. South Africa niko na kama 5, 7, Tanzania pia. So niko na wanawake ambao wananipenda, wanataka kujua juu yangu, wengine wanafast, wanaomba, wanapitia mambo mengi sana, wanateseka kwa sababu chairman amekataa kuwakubalia. So naona Mungu akisema mmoja tu. Najua mimi napenda wasichana wa Afrika, napenda wasichana weusi. Sisi tunachukia wazungu, lakini napenda watu weusi kama mimi. Tukigombana tunagombana ki watu weusi. Unaelewa yani?
Unajua, so nitaoa Mwafrika na inaona ni kama naoa Mwafrika, sijui ni venye tu Biblia hairuhusu watu kuoa bibi wawili. Ningeoa Mkenya na mwingine, lakini so nitaoa tu mmoja kwa sababu mimi ni kioo ya jamii. Hutaki kuwa polygamous man? Siwezi kwa sababu Biblia inakataa. Okay, sawa sawa. Tukiendelea chairman, ningetaka sasa tuongelee story ambayo imetuleta hapa. The story of Pastor Mckenzie. Because a lot has been happening. Watu wamefariki chairman, watu wamepoteza life. Kuna watu wamepoteza marafiki, wengine wazazi, wengine sisters, na ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. First of all, do you think Pastor Mckenzie kuambia washirika wake wa fast mpaka wamuone Mungu ni kitu kizuri ama ni kitu ambacho kwa Biblia? Mimi naweza sema Mckenzie kwangu kama Ringtone sioni akiwa na makosa, kwa sababu aliambia watu wa fast na wakafast. Mimi niko sure wale watu ambao Mckenzie aliambia wa fast wote wameenda mbinguni. Because ati uko sure? Niko sure wote wameenda mbinguni, kwa sababu ile ni imani kubwa sana watu kuweza kufast, kuacha dunia mzima na vitu zao zote na wakamfuata Mungu. Hawa watu ambao sisi tunaopiga kelele, wengi wetu tutaenda mbinguni na tuko tayari kuacha maisha yetu mazuri, magari yetu, manyumba zetu nzuri, manguo zetu nzuri, tuweze kufuata Mungu. Mimi kama mtu ambaye naamini Mungu yupo na Yesu ndio njia na uzima, mimi naamini tu watu wasimpige sana mchungaji. Yeye aliweza kusaidia wale waumini wakaweza kuchukua imani yao kwa level tofauti. Ukiona wale watu ambao wana complain kama Sonko ana complain yeye ameona msichana mrembo amekufa. Unajua watu wengi hata wale wa Kenya wamekasirika kwa sababu wameona air hostess mrembo amefast. Unajua kupeana shamba. Kupeana shamba ni mali ya dunia. Unajua sasa watu ambao watu wanapenda vitu vya dunia, hawataki mambo ya Mungu, ndio wanakasirika zaidi. Na mimi najua sasa hata ukiweza kuposti kitu watu wengine wataona ni mimi kama mjinga, wataona ni kama mimi siko vizuri, but nataka niwaambie hivi, wale watu ambao waliacha dunia nzima na mali mazuri na mashamba na kila kitu na maisha mazuri wakafast kwa sababu Mckenzie aliwaambia wa fast, niko sure wameenda mbinguni. Na niko sure maybe nyinyi mnampiga Mckenzie lakini mbinguni wale wanafurahia. So Mckenzie ndio peke yake tunaweza mzungumzia. Yeye hatujui kama ataenda mbinguni kwa sababu yeye yuko hapa. Na hatujui kama unajua Biblia inasema kuna wengine wanahubiri kupata umaarufu, wengine wanahubiri kupata pesa, lakini cha muhimu neno la Mungu linahubiriwa. Wale waliokufa niko sure wameenda mbinguni. Mckenzie ndio nadhani hataenda mbinguni. Mckenzie peke yake Mckenzie haezi enda kwa sababu kama waliuza wakampea akakula nini. So wale wameenda mbinguni na wasikiria wivu sana, kwa sababu wengi wetu sijui kama tutaweza kuwapata mbinguni, kwa sababu wasikiria wivu inamaanisha ungepata chance ungeambiwa tu fast pia wewe ungefast. Ningefast bwana. Mbona ningefast sana? Mimi ningefast ila mpaka ukufe. Okay, kukufa ndio mimi ni mjanja, siwezi kufa hivyo. Siwezi kufa, lakini ningefast na mimi napenda kufast. Hata mimi kufika mahali nimefika, I think ni maombi imenifikisha hapa. So watu wasikasirike, watu wamekufa. Ile mili wanayoifukua pale, ile ni mili ya dunia, na Biblia inasema sisi wote tuliumbwa na tutoka kwa mchanga na kwa mchanga tutarudi. Watu wa kidunia ndio wanaongea sana. Ile wanafukua pale ni mili, zile ni masanduku zilizobeba mili, lakini zile mili zilizokuwa ndani niko sure ziko mbinguni, ziko kwa Mungu. Na maybe maybe kuna watu wana celebrate mbinguni, malaika wana celebrate kwa sababu watu wamefika mbinguni. At least I think tuko na wachache ambao watakuwa mbinguni, wa Kenya kadhaa. I think this time tuko sure wako mbinguni kwa Mungu. Unajua Yesu anaweza rudi upate kuna Wakenya wanakosa kwenda huko because Wakenya ni wakora sana, lakini I think wale wameenda. Na mimi ndio nitawafuata kwa sababu mimi lazima niende. Mungu hawezi kubali mimi niende jehanamu. Very senior officials in the country like the DPP, the DCI, wamekuwa, even the president has talked about this na akasema that man belongs to prison. Don't you think chairman, ukisema kwamba ile kitu ambacho alifanya ni mzuri, ni
ni kidogo, ni kama uko peke yako. Ningependa sana kuwa peke yangu kwa sababu ngoja nikueleze. Unaweza kuwa uko na dunia mzima imaanishi uko na Mungu. Unaweza kuwa dunia mzima iko against wewe na uko na Mungu. Nataka niseme hivi, DPP umesema hajaokoka. DCI hajaokoka. President anasema ameokoka. That's why maybe alisema kwa sababu ya public pressure, kwa sababu unajua ukiwa rais lazima wananchi wanataka kuona uko na wao. But tukiongea spiritually speaking, wale watu ambao walioacha yani ile wameonesha faith. Msichana kama ule msichana, yani ni vizuri sana msichana mrembo kama yule ameenda mbinguni. Yani ule hivi angekutana na watu wengine angeenda mbinguni. So wale walioacha dunia na mali mazuri na vyote vya dunia wakasema hawataki mpaka chakula, wamejitoa, wameenda wakaamini, wakaomba, mimi niko sure wameenda mbinguni. Nasherehekea tu hiyo peke yake. Haya mambo mengine ni kuona mili kila mtu atakufa. Kuna watu wanakufa kwa ajali, watu wanakufa kwa magonjwa, tutakufa zote. Na Biblia inasema kila mazishi tukienda, unaonanga tunaomba, tunasema mwili ulitoka kwa mchanga na utarudi kwa mchanga, lakini roho ule Mungu aliweka ndani yetu anarudi mbinguni. Hiyo ndiye ataenda kusimama siku ya mwisho. Sasa ile mili iko pale, maybe wanaifukua wajue ni namba wangapi, lakini ni vizuri kwa Wakristo wale ambao tunapenda Yesu kama mimi, tungetaka kujua ni watu wangapi wameenda mbinguni. Pale wote wameenda mbinguni. Okay. Chairman, kwa comments online, people were saying those people are being brainwashed. The people were brainwashed. Mpaka wakaingia, hakuna kitu unaweza control, because there is a video yenye imetrend leo ikisemekana mtu wako hospitali ako karibu kukufa, lakini anasema arudisha wapi? Kule. Na understand. Do you think watu wako brainwashed? Religion ni brainwashing. Kwa sababu Uislamu, hao Waislamu wanatupigia kelele, washaimwona Muhammad? Bado ni imani. Sisi wale ambao tunapiga kelele hii town tukisema tunapenda Yesu, tushaimwona Yesu mwenyewe? Hatujaimuona. Sasa isiyo inaweza itwa, mtu mwingine anaweza tuangalia aseme tuko brainwashed. So mimi nataka niseme hivi, ni wakati wale ambao wanaopenda Mungu kwa hili jambo tufurahie na tukasirike. Tufurahie kiasi kwamba watu wameweza kuonesha imani na wameenda mbinguni. Unajua itakuwa mbaya sana siku ya mwisho ifike, wale ambao tulikuwa tunasema huyu pastor amefanya, lakini maybe ametumika na Mungu, amefanya watu wakaenda mbinguni, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Unajua ni funny sana, kwa sababu Wakristo tumefika mahali tumesahau kwamba Yesu anafaa kuwa anarudi. Sasa imefika ni kama atuongelee Yesu kurudi, watu wanalia, mili iko pale. Watu wanafaa kujiuliza, unajua Wakristo wanafaa kukasirika wakati wanajua mtu amefariki na hajaokoka. Umeelewa? Hajamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Hawa tuko sure wameokoka, wameenda wakauza mali zao, kila kitu, wakaacha vitu vya dunia, wakavikataa na wakaenda wakajitenga, wakaenda msituni wakaomba, wameenda mbinguni. Hatufai, Wakristo wale wanapenda Mungu wafai kukasirika. Tunafaa tukasirike tu kwa sababu maybe Mckenzie kama alichukua mali zao. Nevertheless, hata kwani sadaka tukitoa kanisani si pastor anaendanga kukula, ni ya kufanya. So mimi hili jambo mimi siwezi kasirika, kwa sababu ukikasirika basi wewe hujui Kristo ni nini. Tunafaa kufurahia mtu akifariki kama ameokoka. Ni vizuri sana kabla backslide aende mbinguni. Sawa chairman, I'd like you like kama dakika moja hivi zungumza na washirika wa Pastor Mckenzie. Washirika wa Pastor Mckenzie, mimi naona tu mambo yote yako sawa. Msikasirike na msikasirikie mchungaji, na mchungaji mahali yuko. Nataka niseme hivi, kama amehubiri neno la Mungu na ameweza kufanya watu wakakuwa na imani mpaka wakaviacha vya dunia, kweli hongera, kwa sababu hao watu wameenda mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema mtu mmoja akiokoka mbinguni na celebrate. Kama wale watu vile wamekufa na kwa hiyo imani, mimi niko sure wameenda mbinguni. Na hiyo tunafaa kufurahia sana kama nchi, kwa sababu tuko na Wakenya kadhaa ambao at least tuko sure wameenda kwa Baba mbinguni. So mimi nataka kuambia Wakristo kwamba mimi sioni kitu kigumu hapa. Kila mtu atakufa. Mbona watu wanaogopa? Number 2, watu wanalilia kwa sababu wameona mabagi zilikuwa zinabeba. Unajua wale watu ambao wamefariki wako ndani ya hiyo mili.
Hapo wanafukua vitu ambavyo ni vya udongo. Waache vitu vioze, kwa sababu nikiongea kiimani, okay, nataka mtu anichukulie vibaya, naongea kiimani sasa. Kila mtu, sisi wote tushaipoteza mtu, na mchungaji akakuja kwa hiyo matanga na akahubiri. Akasema nini? Mwili ulitoka kwa udongo utarudi kwa udongo. Na ile uhai Mungu alipuliza ndani ya binadamu utarudi mbinguni. Sasa hatufai kukasirika, tunafaa kufurahi watu wameenda mbinguni. Fantastic. Pastor ataenda mbinguni? Pastor ndio nadhani hataenda. Mimi nikiona sasa wacha niseme tu ringtone. Pastor anaweza kosa kwenda mbinguni. Pastor Mckenzie sidhani ataenda. Nikimwangalia naona Pastor Mckenzie haezi enda mbinguni. Na sitaki kuongelelea sana, lakini naona wale watu wote ambao wote wamefariki wako mbinguni. Na tumefurahia sana watu wameenda mbinguni. Kenya iko represented in heaven. Ongea na mafans. Mafans nataka kuambia kwamba mjitayarisheni, uza kila kitu, magari uzeni, na muweze kuinvest kwa ufalme wa mbinguni, kwa sababu hizo vitu yote taviacha. Nini? Kwani mlikuwa so nende niuze gari? Kila mtu uzeni bana. Na mniletee mimi. Mimi ndio mchungaji wenyu wa mtandao. Sawa. So tukimalizia chairman, sijui kama umeona your fellow millionaire, ni millionaire ama ni billionaire? Billionaire. KRG the Don. Sijui kama umeona amepata kazi ya radio pale NRG. KRG hawezi andikwa kazi. KRG unless amenunua hiyo station. Na kama kweli anaweza kubali aandikwe kazi, then ni imposter, hajai kuwa billionaire. Umenielewa? Naona kama mimi kama Ringtone, huwezi niandika kazi ya kuwa presenter unless ninunue station. Umenielewa? So KRG, msiharibie KRG jina. KRG ni amenunua NRG. Na hiyo ndio habari mimi najua. KRG anaweza nunua NRG, maybe ameinunua. Lakini kama ameandikwa, basi KRG amekuwa kidanganya, hajai kuwa billionaire. Alafu tena siku nyingine, mimi msiai niweka kwa bracket moja na wasanii wa duniani. Watu ambao akili zao ni ndogo ndogo hapa chini kama kuku, wanakimbia hapa duniani. Kama nani? Kama KRG. KRG najua ni msanii wa duniani. Haezi enda mbinguni kwa sababu yeye ni kama kuku, anakimbia duniani. Alafu mimi ni ego, nina fly, unajua ana fly. Mimi ni mtoto wa Simba Yuda, mimi ni ego, yani mtoto wa mbinguni. So KRG hatuko level moja. Yeye ni kuku na mimi ni mwewe. Na Kaspool naye nafurahia sana, anatumia jina yangu. Nasikia siku hizi ameweza kutumia jina yangu mpaka ameweza kupata nyumba. Saa hii nasikia ameacha siku hizi KRG. Alikuwa amewekwa na mama mwingine na KRG, sorry, Kaspool alikuwa amewekwa na mama, nasikia amekomboa nyumba yake. So congratulations Kaspool, sasa umeanza kuishi kwako. Tumia jina yangu kabisa, ndio at least ununue gari sasa. Uache kutembea mguu. Hizo umetoa wapi chairman? Za nyumba hizo. Shehe za ndani shehe. Hizo ni za ndani. Za ndani hizo. Shehe saa hii ako na kwake. TV hajanunua, viti hajanunua, kitanda ako nayo. Sasa amejaribu sana. Okay. Sijui kama uliona pia your fellow gospel artist, Daddy Owen. Alikuwa ameka stories za cult hivi, kuna time alikuwa aingie nini? Unajua sasa mimi sijui kama alikuwa ingie, sasa sijui. Nitashindwa kuongelea kwa sababu sasa cult ni nini? Sijaelewa cult. Mtu akiwa na msimamo mkali watu wanasema ni cult. So kama mtu ana msimamo mkali kwa Mungu, mimi sioni kiwa cult. Kwa sababu hata mapasta wanatukana, wanaambiwa wanauza mchanga, maji, nini. Wacha tu nikwambie, ukinunua hiyo maji na uamini, itakuwa hivyo. Wale ambao wananunua kwa imani inakuwa hivyo. Ule mwenye anauza maybe ndio unaweza kuwa na makosa na yeye, but kweli imani itakuwa. Kama Yesu alichukua kaudonga akaweka mate akafanya na akawekea ule mwanamke na ikakuwa na akaona, that means ile imani Yesu alikoroga mate na mchanga. The same thing mchungaji mwenye ako na imani anaweza kukupatia kitu kiamini itakuwa. So mimi speak mapasta,
na mambo ya macult, sijui cult ni nini, mimi sielewi. Mimi naamini tu Yesu. Thank you so much guys for watching. Nimekuwa nikipiga story na Ringtone Apoko, chairman wa gospel industry. Amesema wale ambao wameaga dunia wako mbinguni. Pastor Mckenzie ndio atujui kama ataenda mbinguni. Maneno yake chairman. Thank you so much guys for watching. Mambo ni mengi, muda ni mchache. For now, it is a bye bye. I'll see you on the next one.